Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, hii ni Gen X Online TV na kukumbusha tu usiache kusubscribe. Subscribe ili uwe kwanza kupata stories na habari nyingi kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Utakuwa umetisha sana sana sana. Leo michezo inaendelea na moja kati ya michezo ambayo sisi tunaweza kusema ni moja ya mechi kubwa duniani, Tanzania au Afrika kwa jumla, ambayo watu wengi wanapenda kutazama ni mechi kule nchini Morocco, ambapo timu ya FAR Rabat leo wanakutana na Raja Casablanca katika ligi la Morocco. Na mchezo huu ni miongoni mwa michezo ambayo inataka kutazamiwa na watu wengi sana. Mimi nikaona si vibaya kukupa hii update mpaka ufahamu na wewe ni kitu gani au ni mechi ipi ambayo inakubalika na inakaribia kucheza. So ukitaka kuitazama hii mechi, basi kuwa na sisi hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Muhimu ni kusubscribe, like na kucomment, yani hicho kitufe chekundu ukibonyeza kiwe cheusi, ili mradi uweze kuipata hii mechi na upate kufahamu juu ya hii mechi na mengine ambayo yatakuwa yanaendelea. Muhimu tu, kama hauja subscribe, basi subscribe na kukumbusha fanya hivyo mara nyingi kama hauja fanya, na kukumbusha tena kuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kila story ambayo tunakuwa tunakupa. Ukiona tu notification yetu, basi kuwa pamoja na sisi, ili mradi uwe mwenye kupata update na matukio mengi sana kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Tutakuhamasisha sana.